Sisha yule wa kipindi kile, mpole, mkarimu, mcheshi. Si Sisha huyu wa sasa. Amekuwa ni mwanamke wa ajabu sana, kiasi ambacho nahisi huenda labda amepata mwanaume mwingine, japo siamini sana. Yaani Lanyuni, maneno yako yote unayoniambia hapa, nahisi kama unaniongopea. Sisha yule naye mfahamu mimi. Sisha aliyekuwa anahangaikia ndoa yake kwa mikono miwili akitamani kuolewa. Sisha aliyeniletea mashtaka mara kwa mara, akiniambia kwamba wewe unamzungusha, unarukaruka anapokuambia swala la kupeleka barua ili muoane. Leo huyu anakengeuka ndoa yake. Sitaki kuamini juu ya hilo. Lakini mke wangu mimi amebadilika baada ya kumuoa tu. Hicho ndicho kinachonisumbua. Mpaka labda anahisi huenda labda kuna mahali nimemkosea na hataki kuniambia. Nachanganyikiwa sana. Labda nimekuambia kitu. Mwanamke ni mtu wa kubadilika sana. Na huenda anabadilika kwa sababu. Na pia mwanamke ni mtu wa kuishi kufuata mazoea yake. Huwa anaishi kwa mazoea. Pengine ile ndio alilokuja ndio limemzoelesha hivyo. Jichunguze na wewe kwanza, ndugu yangu. Sio kama wewe ndio chanzo cha hili. Jaribu kukaa naye kwanza. Ongea naye. Mwelekeze. Pengine kuna sehemu anajisahau. Mpige pige kichwani. Anaweza akarudi kwenye mstari. Na kama ukiona hajaelekea, basi fanya maamuzi. Nafikiri ni uchobakiza ni kuchukua hatua, kwa sababu kwa sasa ni mtu ambaye haambiliki. Wewe ukisimama, yeye anakaa. Wewe ukikaa, yeye anasimama. Nafikiri kilichobaki labda ni hicho tu cha kumpiga kichwani. Baby. Karibu. Asante. Mke wangu huyo. Za utoka. Uko ni njema sana. Umeshindaje? Niko salama kabisa. Pole na kazi. Asante. Leo bwana nimesema niwahi mapema ili nije nile chakula na mke wangu. Nasikia njaa. Tayari nimeshakuandalia. Kipo mezani. Asante. Vipi wewe lakini? Umeshakula? Ningeweza kukaa na njaa mpaka sasa hivi kweli? Nimekutayarishia wewe tu. Kazi kwako. Sawa. Nashukuru. Basi naomba uniandalie. Umeshaanza gubu sasa. Hivi tangu asubuhi wewe umetoka hapa. Nyumba nzima hii nimeshinda peke yangu. Mimi ndo nimeosha vyombo, mimi ndo nimefanya usafi, mimi ndo nimekupikia. Tena nikupakulie. Isitoshe utaomba pia nikulishe. Nafikiri utakuwa hauna njia baba. Labda utakuwa umekula kwa mahawala zako. Ukisikia njaa utasogea mezani. Umenielewa? Nisamehe mke wangu. You are welcome. Thank you.
mke wangu. Hujaje chumbani mpaka saizi. Sisha. Umenifuata sio? Ivi. Nanyuni. Kwa nini unataka mimi humu ndani niishi kama mfungwa? Kwa nini wewe upendi amani? Yaani nikitaka kufanya kitu ambacho nakipenda mpaka uje ukizibezibe ukizingezinge. Tumeanza sasa michezo kama watoto. Yaani kama ndo tunatongozana. Unanifuata unaenda unarudi unanifuata unaenda unarudi. Chumbani mimi sipajui. Kitenda ukijui baba. Em niache basi. Niache niwe huru. Sisha. Usikumenda sana. Hata wewe unatakiwa kupumzika pia. Okay. Sasa nimegundua kwa nini kila ninapomaliza sabuni chumbani kwangu unaniongezea nyingine. Nitaendelea kuzitumia. Potelea pote bwana. Hebu nenda basi. Boy, wewe vipi? Nikikaa hivi sisha umeniganda-ganda kama ruba jamani, niache basi. Yemi. Bebe, umeshajiandaa kwa ajili ya kanisani? Hapana. Ujue bebe, leo mimi sijisikii vizuri kabisa. Kwa hiyo nafikiri ujiandae tu uende kanisani. Lakini usisahau kuniombea. Mke wangu, tatizo lako ni moja tu. Unakesha kwenye mitandao ya kijamii. Nimeamka usiku mkubwa sana. Nimekukuta unachekacheka tu. Wewe ni binadamu, unahitaji muda wa kupumzika ili upate nguvu ya kuanza siku nyingine. Sawa. Niandalie mimi nguo, kisha niandalie na chai. Mimi najiandaa. Lakini hapo mwanzo nimekuambia kwamba leo sijaamka vizuri. Usitake kuniambia kwamba hata kujiandalia chai yako, kikombe kimoja na jiko la umeme halichukui hata dakika. Inashindikana pia. Alafu Nanyuni, ukiwa haimaanishi mke wako ndo anakuwa mdada wa kazi huko ndani. Kuna baadhi ya vitu unakuwa una uwezo wa kuvifanya. Anyway, nitakusaidia kunyoosha nguo, lakini chai utajiandalia. Thank you.
Sisha. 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 Jesus. Kwa nini kitu gani unachofanya kinakuweka busy mpaka unaunguza nguo Sisha? Eh? Mbona umekuwa mzembe kila siku umekuwa na makosa mapya tu? Kwenye hiyo simu kuna kitu gani ambacho kinakufanya unashindwa kuacha ukafanya kazi nilokupa afu ukaendelea na mambo yako? So hivi mume wangu, yani unajua huku nimeunganishwa na group la rafiki yangu Janet. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kucomment ili wasinione kama siko active na shughuli yake. Kwa hiyo najitahidi kuwa active kidogo kwenye group nikajisahau bahati mbaya, lakini sijafanya makusudi. Sisha, Sisha, hebu nisikilize kwa makini. Mimi nipo kule jikoni, nasikia harufu ya nguo inaungua. Wewe uko hapa karibu, unashindwa kusikia hii harufu kweli? Umekuwa mzembe kiasi cha kutosha sasa. Kila siku umekuwa na makosa mapya, unazalisha makosa mapya. Lengo lako ni ili mimi niongee unione ni msemaji wangu. Na nini? Inatosha basi. Ukipewa nafasi ya kuzungumza, basi unataka unikae mpaka utosini. Nimeshakwambia nimeunguza. Kwani mimi ni malaika ambaye sikosei? Kila kitu nitakuwa nakifanya kiko sawa. Lakini Sisha, wewe umekuwa ni mzembe kila siku. Nilisha kukataza usipende kukaa hewani muda wote. Hebu ona sasa, nguo ambayo nilikuwa naitegemea kuvaa kanisani ndio umekuja umeiunguza. Mimi navaa nini tena size? Ukijisikia vaa, usipojisikia acha. Mbona nakupigia simu zangu upokee? Na unajua kabisa tulipanga kufuatilia ule mzigo. Tuliahidiana tukitoka kanisani twende moja kwa moja tuanze kufuatilia ule mzigo. Wewe umekuja umekaa hapa nyumbani. Na kuja hapa najua labda utakuwa na shida au na tatizo. Lakini nakuta umerelax umekaa kwenye kochi. Una maana gani na nyuni? Niwie radhi rafiki yangu. Leo sipo vizuri kabisa. Niko ovyo. Changamoto yangu kubwa bwana ni ndoa yangu. Mke wangu amekuwa ni tatizo, tena tatizo kubwa sana kwenye nyumba. Nafikiri kitu kinachonishangaza, sijui ni kitu gani kimembadilisha hapa katikati. Kwa mwenyewe ni shahidi, mwanzo hakuwa hivyo. Mwanzo alikuwa anaonekana ni kama kondoo. Lakini kumbe kondoo aliyevaa ngozi ya mbwa mwitu. Pole sana. Utakiwi kupagawa na hizi stress anazokupa mke wako. Unatakiwa usimame. Maana mwanamke ni mtu wa maajabu sana. Mwanamke ni mtu ambaye hana sura moja. Mwanamke akiwa kwa wazazi wake ni mtu ambaye hanatamani ndoa. Ni mtu ambaye akiongea maneno yote anatamani maneno, anayoyaongea yote ni maneno yanayoashiria anataka kuolewa. Anataka mwanaume wa maisha yake. Cha ajabu akiingia basi kwenye hiyo ndoa, hawakiolewa. Ubadilika kabisa tofauti na matendo yake ya mwanzo kabla ya kuolewa. Sasa huyo mwanamke usimwekee maanani sana. Achana naye. Hongera kwa ushauri. Hivi nyinyi wanaume mashababi na midevdevu yenu mmekaa hapa kunizungumzia mimi mtoto wa kike. Na wewe mume wangu kabisa ambaye tunalala kitanda kimoja, tunaamka pamoja, umekaa hapa una kazi ya kuchangia mada, kueleza matatizo yangu kwa rafiki yako. Hivi una akili timamu kweli wewe? Na wewe, Nyauba,
huna shughuli za kufanya? Mpaka uje ukae hapa, ukose vya kuja kuzungumza na mume wangu, uanze kuwa mshauri wa ndoa yangu? Shemeji, naomba unisikilize. Sisi hatuko hapa kwa ajili ya kukujadili wewe. Wala hatuja kusema kwa jambo baya lolote lile. Mimi niko hapa sableni na mwanaume mwenzangu tukifarijiana. Weka koma hapa. Kufarijiana ni nje ya geti la nyumba yangu. Na sio kwenye nyumba ambayo mimi nipo naishi hapo. Umenielewa? Hivi huna kazi za kufanya wewe? Mmekaa hapa mibaba mizima kabisa na mibezibezi yenu. Oh, sijui nani na nini na nini. Kaka, tafadhali. Hii ndoa yangu. Huyu ni mume wangu. Na tulishafunga ndoa na ndo siachiki. Upo? Sisha. Hebu punguza ukali wa maneno. Kumbuka huyo ndo aliyefanya mpaka mimi nimekuoa. Mheshimu. Kwa hiyo kama huyu ndo alifanya mimi na wewe tukaja kuwa pamoja, unataka mpaka sasa hivi yeye ndo awe mshauri ndani ya nyumba yangu? Anirekebishe mimi namna ya kuishi na wewe? Eti wewe nyauba. Nanyoni. Mimi ni mwanaume mstaarabu sana na mstahimilivu, lakini ni mwanaume ambaye siwezi kustahimili mwanamke anitukane. Nitampiga vibao mwanamke wako. Subutu. Hebu jaribu. Denis, mimi siji hapa kwa shida ya kwamba mimi sina nyumba. Mimi na sehemu ya kukaa. Mimi nakuja hapa kwa shida maalum. Sikiliza Nanyuni. Kama utaendelea na ujinga kama huu, hapa hutaona mtu ndani kwako. Wote tutaondoka. Sisi wenyewe hata kukuona. Hiyo nyumba au kibanda mbwa wewe. Umefurahi? Umefurahi? Tena mimi sipendi kuwa naongelea ongelea. Umenisikia? Ukiona mimi na wewe tumeshindwa kuelewana kule ndani, basi nimechoka. Yaani umekaa kabisa unashangia mada. Wenzio mwanaume ambaye amekamilika, mwanamke wake akiongelewa, anamtetea. Sio wewe, na hivi ndo nimeanza. Hata angekuwa mamako mzazi ananiletea shobo za hivi nampasua. Basi mama, nikwambie siku hizi. Mkeka. Sio kama zamani mamangu, vumbi paka kwenye macho, paka kwenye meno, nini vumbi hakuna sasa mama mkeka. Hapana bwana. Alhamdulillah, tusifu serikali. Na ukikaa vibaya wanakupitiliza kitu. Unapita kiutu. Kitu unapita na mwanzo tayari. Mama, baba anarudi saa ngapi sijui leo? Usiku sana. Hapana baba. Hawezi kuchelewa kwa sababu nishampigia simu nikamwambia kwa njiani. Kupata jitahidi kuwahi. Nashukuru mama. Mama, natapata sehemu ya kujumwagia maji kidogo, maana yake uchovu umenzidi sana mamangu. Maji ya kukoga baba unapata. Unapata. Umeona kile chumba nilichoweka begi kile? Nilichoweka begi lako. Mkono wako kushoto ndio bafu ile. Kajumwagie maji. Hapa kona pale. Asante sana. Maana yake. Ukatoa uchovu. Mama, sabuni sikuiona. Alafu nilisahau hata kukuelekeza. Sasa baba, chumbani kwako kule nikukuwekea begi. Upande wa dressing table hapa kwenye kio, kile kioo, fungua ile drawer pale, kuna sabuni. Hai. Mama, nimetafuta kote sabuni, mimi sikuipata. Ngoja nikakuangalizie. Cheka kuangalizie sabuni we, mzee Ngomba. Sawa mama. Thank you.
Yaani baba, hata nilikuwa sijui kama sabuni imeisha. Sasa mama spirita mtakugata hivi hivi. Kajimwagie tu maji basi baba jamani. Akisharudi huyo mwanaume ataenda kuangalia sabuni. Maduka yapo lakini una uvivu. Nakwambia mimi uvivu wako umekutawala. Tokea mdogo mbona nakuelewa? Mimi nakuoga hivi kama nyumbani sio na wasiwasi mama. Haya baba. Haya mama. Yaani nilivyopigiwa tu simu kwamba umefika, nikasema kivyo vyote ni lazima nijihim leo mapema ni mwai baba. Na hizi foleni zetu za barabarani, huu ndo muda nimefika mzee wangu. Kwa hiyo nisamehe sana umekaa peke yako. Ah baba, hapana cha samani. Wewe ulikuwa kazini babangu. Na kazi kitu cha muhimu. Kwanza ufanye kazi alafu ndio uje kufanya nyumbani. Ah vipi lakini huko nyumbani? Mama anaendeleaje? Bwana nyumbani salama. Nyumbani hatu jambo. Kulikuwa na jua kali lakini sasa hivi kidogo mvua ina neema kidogo alhamdulillah. Kipindi cha kulima kimekaribia. Ah, sawa. Sisi tupo mzee kama ulivyotukuta. Kwa kweli tunaendelea vizuri, hakuna tatizo lolote. Sawa. Na vipi lakini umeshakula? Kula, mama kaniambia kwamba anasubiria banda la chips lifunguliwe. Mama alikuniambia kwamba mwanangu alisema kwamba kuna subiri banda la chips hapo nje lifunguliwe ndio anunulie mimi nile. Banda la chips? Sina kwa gani natengeneza chips, sijui chips. Ndivyo alivyosema. Ah baba. Unajua mke wangu ni mtu anayependa matani sana. Inawezekana ameshapika lakini alikuwa ananisubiria mimi nirudi. Hebu ngoja ni muulize kwanza. Haya. Vipi mamangu? Safi. Mbona baba hajala mpaka saizi? Sijapika. Kwa nini? Sijisikii vizuri. Ndio maana sijapika. Sawa. Waje mimi nikapeke. Haya, kila la heri. Sisha. Oh. Vitu ulivyoenda kununua viko wapi? Nataka kupika. Babe, mimi sikununua vitu, nimeagiza chakula. Umeagiza chakula? Yeah. Mke wangu. Mimi nimekupa 1030 kwa ajili ya kununua chakula kitakachokuja kupikwa nyumbani na sio chakula cha kuagiza. Yaani kweli kabisa mimi nakupa hela, nakwambia kanunue chakula kwa ajili ya baba. Wewe unaenda kuweka order za chips. Hivi wewe mke wangu una akili kweli? Hivi shida iko wapi hapo? Shida iko wapi? Kwani hizo chips sio chakula? Hivi mke wangu mmoja nikuulize, unafahamu kabisa baba ana tatizo la mafuta. Hizo chips anakulaje? Hivi kama unaweza kumfanyia baba yako mzazi hivi. Wewe kweli mimi baba yangu unaweza kumfanyia vizuri? I say. Na nyoni nimechoka. Hivi kwa nini kila kitu unataka wewe unanipangia? Hebu usijibu mimi. Tena nilikupa taarifa mapema. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Kwa nini hukunipangia? Subiri na wewe babako aje ili uje unipangie hayo mambo ambayo nataka wewe. Yule ni babangu mimi. Kwa nini unataka Hebu usiniambie ujinga kama huo. Kwa nini unataka na mimi babangu umfanyie ujinga na umfanyie babako?